Heri ya mwaka mpya! Masika! Karibuni sana. Karibuni. Basi marafiki, karibuni. Kama tunavyojua, kuna desturi katika mwaka mpya wa jadi wa China, yani watu huzawadia bahasha nyekundu kama njia ya kuwatakia watu mema. Yes. Basi sasa kwa kusherehekea sikukuu hiyo, pia tumeshaandaa michezo mbalimbali, na katika kila mchezo naomba mjitahidi kushinda bahasha nyekundu nyingi zaidi. Sawa. Na sasa nani alikuwa mshindi wa jana, yani Jillian? Sasa naweza kupata nafasi ya kuchagua kwanza mwenzako. Sawa. Utachagua nani? Namchagua Nero. Basi mimi kwa furaha kabisa na Michael. Haya. Basi sasa marafiki, mchezo wa kwanza utaanza. Na sasa bahasha nyekundu 30 zimefichwa tayari katika nyumba hii, ndani na nje. Kwa hivyo tutaangalia timu gani itaweza kushinda kwa kupata bahasha nyingi zaidi. Jayo! Tuna furaha sana, na sasa tumeshajua timu ya Nora na Jillian. Kupata bahasha 16. Hongera. Basi sasa tutaingia kwenye mchezo wa pili. Yaani tutawanya nafasi ya kujibu swali kwa kupiga kengele. Ndio, na atakayepiga kengele kwanza atapata nafasi ya kujibu. Na akijibu sahihi, basi timu yake itapata bahasha nyekundu. Tuko tayari. Basi tutaanza. Mwaka mpya wa Kichina. Sasa msikilize vizuri. Focus. Mwaka mpya wa Kichina unajumuisha ukumbusho wa mzunguko wa wanyama 12. Na mnyama wa mwaka mpya ujao ni upi? Usiku uliotangulia mwaka mpya wa Kichina unaitwa mkesha wa mwaka mpya. Unamaanisha kufukuza nini? Bad luck. Mwaka mpya wa Kichina, ama tunasema mwaka mpya wa jadi wa China, uliandikwa katika orodha ya urithi wa utamaduni usioshikika wa binadamu ya UNESCO. Katika mwaka gani? Mwaka ni wa 2024. Wow!
Hongera sana. Wakati wa mwaka mpya wa Kichina, wazee huandaa bahasha nyekundu kwa watoto, na kwa kawaida ndani kuna nini? Pesa. Ndio. Basi sasa Jillian na Nora mmekuwa washindi wa michezo ya leo. Hongera. Sasa na zawadi kwao. Basi Nora, hongera. Zawadi. Hongera. Na zawadi kwako Jillian. Hongera. Asante dada. Hongera sana. Heri ya mwaka mpya wa jadi. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Na mwaka wa farasi, unajua farasi ni taswira nzuri sana hapa China. Na huwa inamaanisha si farasi anakimbia kwa haraka, ana nguvu, pia mchapakazi. Kwa hivyo pia inatarajiwa kwamba katika mwaka wa farasi watu wanaweza kuishi kwa changamfu, halafu kwa chapakazi. Ndio hivi tu. Kama tunapochapa kazi sasa hivi hapa kupika. Ndio. Ndio. Una swali? Swali langu umeshalijibu. Nitaka kufahamu kama kuna wanyama wangapi jumla. Umesema tayari kwamba Aya. Basi kwa jumla kama nilivyosema 12. Kabla ya mwaka wa nyoka ni mwaka wa dragon. Halafu baada ya mwaka wa nyoka ni mwaka wa farasi. Pia nyingine pia kuwa kama panya, ng'ombe, kuna kima, nguruwe. Ndio. Wewe nguruwe. Mimi ng'ombe. Oh wow, kweli. Move all the way. Nimechoka kupoteza time. Nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby. Nimekoma hapa njiani. Unajua baby. Chapati. Namba moja. Oh, tamu sana. Oh my God. Inaonekana ni laini jamani. Nataka nijaribu. Asante. Ila nimeweka Hishi hodari kama kwenye mgahawa. Tamu sana. Oh my God. I feel like I'm in Tanzania. Nadhani kama niko Tanzania tayari. Ndio kweli. Kweli ni chakula tamu sana. Asante pia. Asante sana. karibu. Mimi sijui kama mmeshazoea chakula hapa China. Ni tamu lakini mwanamke wa kwanza kula. Ndio. Na haswa katika sikukuu hiyo. Nakumbuka kuna rafiki yangu ambaye tunacheza nayo mpira wa vikapu. Nilika kwenda nyumbani kwao kusherehekea nao pia inaitwa mwaka mpya. Kweli. Alafu tulivyokuwa kule waliandaa vyakula vingi. Ndio. Alafu pia cha kusisimua zaidi kulikuwa na bahasha nyekundu. Umepata hongera. Ndio, hongera sana. Labda tu nielezee tukio ambalo sitakuja kulisahau. Tulikwenda Sichuan mwaka 2024. Mwaka jana tu Januari. Tulikwenda kule, ilikuwa ni tamasha la opera. Ni tamasha la opera. Na pale nilijaribu kuvaa mavazi yale ya jadi. Nakumbuka nilivaa vazi la generali. Generali na ndevu kabisa na vazi nikawa kama generali. Lakini cha kufurahisha ni kwamba mazingira ya pale ilikuwa kuna mchangamfu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli tulifurahia. Tulicheza. Tulicheza tukafurahia. Ni uzoefu mzuri.
Kweli. Nzuri sana. Naona mkikaa hapa kwa miaka mingi zaidi, nitaona furaha kubwa zaidi wakati wa sikukuu hiyo. Ndio, tule tu, tujitahidi kula.